Alright, asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo, turn on the notification bell. Mimi ni Alves Baya na ni kwamba wiki mbili zilizopita majarida mbalimbali kote duniani yaliripoti kuhusu sakata la aliyekuwa beki matata kweli kweli duniani, lakini pia taifa la Brazil na vile vile klabu ya Barcelona mwite Dani Alves kukamatwa kwake nchini Hispania kwa tuhuma za kumnyanyasa kingono mwanamke mmoja. Sasa weekend iliyopita jarida la The Sun liliripoti kwamba baada ya kukamatwa na kuwekwa chini ya kizuizi, tayari Alves ameshiriki mechi yake ya kwanza kama mfungwa akiwakilisha timu ya magereza. Anazuiliwa katika gereza la Brian's 2 huko Catalonia, Hispania, ambapo inasemekana kwamba ameanza kucheza soka jela kwa mara ya kwanza. Chanzo kutoka ndani ya gereza kililiambia jarida la Vanguard kwamba matarajio yalikuwa makubwa, kwani kuwafungwa wengi wanaabudu sanamu ya Barcelona. Inadaiwa kwamba nyota huyo aliwaambia wafungwa wenzake, na kanukuliwa na mimi pia namnukuu, nitakubali kitakachokuja. Niliondoka nyumbani nikiwa na umri miaka 15 tu. Nimeshinda katika maisha yangu hali ngumu sana. Hili litakuwa moja zaidi ambalo litapita. Hakuna kinachonitisha. Mwisho wa nukuu. Hapo awali Alves alikana mawasiliano yoyote na mshtaki wake, kulingana na ripoti kutoka Hispania. Katika mahojiano na televisheni moja nchini Hispania, Alves alisema kwamba, na namnukuu, sijui mwanamke huyu ni nani, sijui jina lake, simjui, sijawahi kumuona maishani mwangu, mwisho wa nukuu. Hata hivyo, katika kikao cha mahakama, mwanasoka huyo aliripotiwa kumwambia hakimu kwamba alifanya mapenzi kwa maelewano na mwanamke huyo. Mabadiliko yake ya matukio yalikuwa muhimu kwa uamuzi wa kumweka rumande, El Mundo waliripoti. Hii ilikuja baada ya kanda ya CCTV zilizochapishwa na vyombo vya habari vya Hispania kusemekana kumuonesha yeye na kidosho huyo katika eneo la watu mashuhuri na kisha kwenda chooni kwa sekunde 47. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo uja subscribe, fanya hivyo sasa hivi, turn on the notification bell ili kila mda nikiachia kitu hapa na kuwa notified na unayajua yanayojiri katika kila pembe ulimwengu. Nite Alves Baya, shukran.